Asante sana msikilizaji wa AWR Tanzania kwa kuendelea kufuatana pamoja nasi, na umewadia tena wasaa kwenda kubarikiwa na kipindi cha Ijue Kweli, kipindi ambacho kinaletwa kwako na watumishi wa Mungu. Kwa wewe ambaye msikilizaji unatupata kwa masafa ya 94.7 Bariadi, bila kusahau Mtwara 98.9, Moshi huko 93.1, Liwale 91.1, sambamba nikirejea Babati 97.1. Endelea kubarikiwa na wasaa huu. Basi mwalike ndugu, jamaa, marafiki ili tuweze kupata mibaraka hii kwa pamoja popote ulipo, na Bwana azidi kuwa pamoja nawe. Ninayekukaribisha katika wasaa wa kipindi hiki mimi ni Lea Thomas. Endelea kubarikiwa popote ulipo, na Bwana akazidi kuwa pamoja nawe unapoendelea kubarikiwa na neno hili. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Rafiki msikilizaji wa AWR Tanzania, Mungu akubariki sana kwa namna ambavyo unaendelea kuwa mwaminifu kufuatilia vipindi vinavyorushwa hapa redioni. Endelea kubarikiwa na sauti ya matumaini. Leo tena tunakuja na kipindi hiki cha Ijue Kweli, na leo tutajifunza somo zuri, na kabla tujaanza basi tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana siku ya leo tena umetupatia nafasi ya pekee. Endelea kuwa pamoja nasi leo, kesho na hata milele. Katika somo hili la leo, Roho yako Mtakatifu akatuangazie na hatimaye tukajifunza na kutambua kweli hii. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Ijue kweli, kweli juu ya dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Dalili ni ishara ya jambo fulani ambalo linakuja. Kwa mfano, tumezoea kusema kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Mvua hainyeshi tu from nowhere, inashuka. Ikiwa hivyo, basi wanadamu wanaweza kashangaa. Imezoeleka hivyo kwamba kabla ya mvua kunyesha, angalau kuna dalili fulani, mawingu yanakuwa yanatanda, kuna vitu vinaradi, vinapiga, vinamulika hivi na kadhalika. Dalili hiyo inatusaidia kwamba ni nini kinachokuja. Tukiona hivyo inatusaidia ni nini kinachokuja. Lakini wengine wanasema ukiona giza limekuwa zaidi, yani limekuwa totoro zaidi, ujue ndivyo tunavyoenda kupambazuka na kuanza siku nyingine. Lakini Yesu alitupenda upeo sana, wakati akiwaambia wanafunzi wake habari ya siku za mwisho, habari za kuja kwake mara ya pili. Lakini wanafunzi wa Yesu wakasema, hivi itakuwa kwaje haya mambo? Isije ikawa ghafla au isije ikawa surprise. Lakini akawaambia mtaziona dalili. Na miongoni mwa dalili ambazo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yeye kama yeye, tutajifunza leo, ili nasi tunapoona hayo tujue ya kwamba ni dalili, ni ishara ya kwamba Yesu yuko mlangoni. Muda si mrefu anarudi katika sayari dunia kuwachukua watu wake. Na ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 24 utakutana na dalili nyingi ambazo Yesu mwenyewe alisema kwamba ukiyaona haya ujue ya kwamba ni dalili za kuja kwake mara pili. Mathayo 24 mstari wa 42, neno la Mungu nasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Unajua, pamoja na kwamba dalili zipo, lakini siku hatuijui, saa hatuijui. Hivyo pamoja na kwamba tutajifunza dalili na zitaonekana, zingine zikiwa tayari zimeshadhihirika, bado tunapaswa kuendelea kujiandaa kana kwamba hatujajua chochote, au kana kwamba hatujui. Maana maandiko yanasema siku, hajasema atakuja tarehe fulani, hajasema atakuja siku fulani, hajasema atakuja saa fulani. Ndio maana anasema katika mstari wa 43 kwamba fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakapokuja, angalikesha,
wala asingaliache nyumba yake kuvunjwa. Wakati mwingine wizi unapotokea katika nyumba zetu na ukifuatilia ukapata kusikia hili tukio lilifanyika kwenye muda wa saa 4 hivi, utasikia mwenye nyumba akisema yani saa 4, yani kama dakika 5 tu zilizopita ndo nilienda kulala. Lati ningelijua angalau ningesoma hata magazeti au ningeangalia hata TV, hata ningeongeza hata hizo dakika 4, dakika 10 labda mwizi huyo asingevunja. Lakini sasa tungejua, tungetangulia kujua, basi tusingelala, tungekesha. Lakini kwa sababu hiyo hatujui ni lini Yesu anakuja, ni saa gani Yesu anakuja, lakini dalili zinaonyesha yatupasa kuamka usingizini. Yatosha kujua ya kwamba saa ni hii. Pamoja na kwamba hatujui, tunapaswa kusimama kwa ajili ya kujiandaa. Mstari wa 44, Mathayo 24 mstari wa 44, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiodhani Mwana wa Adamu yuaja. Tunasema ni kweli, dalili hii tunahesabu, ndiyo ya pili hii tunahesabu, ndiyo ya tatu hii tunahesabu. Hatujui siku sasa, hatujui saa sasa, hayo tumefichwa. Na maandiko yanasema hatutajua, na kwa sababu hiyo asiwepo mtu akasema Yesu anakuja tarehe fulani. Tumeona katika matukio yaliyokwisha kutokea, wengine walisema Yesu anakuja mwisho wa dunia utakuwa 2000, mwingine anasema itakuwa 90 na ngapi, wengine wanasema 1844. Tuliona namna ambavyo wanadamu waliingia gharama. Wengine waliuza vitu vyao, wengine walipoteza watoto wao, wengine walipoteza mali zao. Lakini ile siku inapofika, ndio watu wamejiandaa, na siku watu hawajajiandaa kumpokea Yesu. Ile siku inafika, ni kweli siku inafika, lakini hakuna maajabu yoyote, maana watu walijiandaa siku, watu hawajajiandaa kumpokea Yesu. Mioyo yao haijasafishwa, maisha yao hayajabadilishwa. Wao wanajiandaa na tarehe iliyowekwa. Ni kweli tarehe itafika, lakini Yesu hatafika kwa kuwa hamkujiandaa katika hiyo. Hivyo maandiko yanasema hivi, basi kwa sababu hiyo hatujui siku, hatujui saa, basi tujiweke tayari, kwa kuwa katika saa tusiodhani Mwana wa Adamu atakuja. Mwana wa Adamu atakuja. Na Mwana wa Adamu akija, itakuwa ni heri kwa hawa ambao walikesha, walijiandaa, walijitafakari, walijiweka tayari. Mathayo 24 mstari wa 3 anasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mathayo 24 mstari wa 4-5 anasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Namna ambavyo Yesu anazungumzwa katika vinywa vya wanadamu na hata katika neno la Mungu ni namna ambavyo inavutia, kiasi kwamba hata mtu akijitokeza leo akisema mimi ni Yesu, bado anapata wafuasi, kwa sababu namna ambavyo watu wameathirika, kwa namna ambavyo Yesu ameelezwa uzuri wake, ubora wake, namna anavyojali, namna anavyosamehe, namna anavyotenda miujiza. Kwa hiyo ukijitambulisha tu kwamba mimi ni Yesu, utapata msururu wa watu. Nimesikia juzi katika mitandao mtu mmoja akisema, ikiwa kuna mtu hamwamini Yesu tofauti na mimi, huyo amepotea. Mimi ndio Yesu, ndio nimekuja, kwa hiyo mnapaswa kuniamini. Nikamtazama nikasema, huyu mtu huenda hata Biblia alionayo ni yake, huenda halisomi neno la Mungu, maana maandiko yanasema mwapotoka, maana hamyajui maandiko wala uweza wake. Kwa hiyo Yesu anasema watu watakuja kwa jina langu, watawadanganya wengi. Hivyo rafiki yangu nikwambie, Yesu hajaja kwa mara ya pili. Yesu alikuja kwa mara ya kwanza, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Atakuja mara ya pili. Hivyo asijitokeze mtu akasema yeye ni Yesu. Maandiko yameshatangulia kutuonya katika Mathayo 24 mstari wa 4 ya kwamba, mstari wa 4 na 5 ya kwamba kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Mstari wa 11 anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Hizi ni dalili za mwisho. Ukiona mtu anakuja anajitambulisha kwamba yeye ni Kristo, ujue hizi ni dalili. Sio kwamba Yesu amekuja, hizi ni dalili. Kwa sababu Yesu akija kila jicho litamuona. Yesu akija atatoka mawinguni. Sasa hizi za Yesu yuko nchi fulani, Yesu yuko mkoa fulani, Yesu yuko taifa fulani, Yesu yuko kijiji fulani, Yesu yupo kwenye familia fulani, hizo ni dalili ya kwamba kweli huyu Yesu atakuja. Lakini dalili nyingine amesema manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Isaya anasema na waenende kwa sheria na kwa ushuhuda, ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, kwao hapana asubuhi, maana ni giza, ni usiku, hakuna kweli. Hivyo wengi leo wamejitambulisha kama manabii katika ulimwengu huu wa leo, manabii ambao hawaziamini amri za Mungu, hawazishiki amri za Mungu, hawazitunzi amri za Mungu. Neno la Mungu wameliacha, wamelipuuza, wamelipeleka wanavyotaka. Hata mafungu wanayosoma wanasoma kwa manufaa yao. Maandiko yameshatabiri uwepo wa manabii wa uongo. Hivyo mnavyowaona si ili muwafate, bali ni ili mtambue ya kwamba mwisho wa dunia umefika. Yesu anakuja mara ya pili. Ukiona huku nabii na kila mtu anavuta kwake, ujue tunapaswa kuvinua vichwa vyetu na kujitafakari na kujiandaa, maana ule mwisho unakuja. Maandiko anasema na kudanganya wengi. Wengi leo wanaojiita manabii wanatenda miujiza mingi ya ajabu, iwe ya kuigiza, iwe kana kwamba ni ya kweli. Lakini lengo na kusudi kubwa la shetani ni kwamba awateke watu. Leo mwanadamu anamtafuta Mungu kwa kuwa tu ana shida. Kwenye sherehe zetu ni kufuru zinafanyika, lakini kwenye misiba yetu ni huzuni tumejawa. Kwa nini? Kwa sababu katika sherehe hatumkumbuki Mungu. Maana yake ni kwamba kuna nyakati tunamhitaji Mungu, kuna nyakati hatumhitaji Mungu. Kwa hiyo maandiko yanasema si tu kwamba manabii wanapokuja muelewe na muamini, bali muwasikilize ikiwa wanasimama katika kweli ya Mungu. Sipingi kwamba labda hamna nabii, maana neno nabii maana yake ni kwamba ni mjumbe wa Mungu. Mungu anazungumza naye anatufunulia kwetu. Hiyo sipingi. Mungu amesema siku hizi za mwisho kwa vijana, kwa wanawake, hata kwa wanaume watatokea. Lakini ikiwa hawasemi sawa sawa na neno, kwa hao hapana asubuhi. 24 anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yumkini hata walio wateule. Wakristo wa uongo. Leo hii dini ya Ukristo haieleweki, haitambuliki. Yaani ukienda huku Mkristo, huku Mkristo, mafundisho yaliyoko ndani huku tofauti, Biblia ile ile, lakini sote wa Kristo. Kwa nini? Maandiko yalishatabiri ya kwamba watakuja makristo special kwa ajili ya uongo, na katika uongo wao huo shetani atawasaidia, watatenda ishara kubwa ili wapate kuwapoteza. Anasema yumkini hata walio wateule. Hata wewe ambao unajua ukweli, ukibaki kumwabudu Mungu kwa ajili ya miujiza, utasombwa, utachukuliwa mateka, utachukuliwa kutoka katika mikono ya Mungu, kwa sababu umebaki kusubiria miujiza, umebaki kusaidiwa matatizo, hautaki kujenga uhusiano na Mungu. Mpendwa wa msikilizaji wa AWR, jenga uhusiano na Mungu. Simama imara katika neno. Usisubiri miujiza. Miujiza hata shetani anatoa. Tena yumkini anaweza akatoa mikubwa hata wanaomwamini Mungu wakamwacha na wakaenda zao. Lakini dalili nyingine, Mathayo 24 mstari wa 6 na 7 anasema, nanyi mtasikia habari ya vita, habari ya matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Unaposikia vita zimesheheni katika ulimwengu huu leo, au unaposikia tetesi za vita,
zikisheheni katika ulimwengu huu, maandiko yanasema usitishike. Huyu anayeambiwa asitishike ni yule ambaye ameweka tumaini lake kwa Kristo. Wewe usitishike, jipe moyo. Sema kwanza furahi, maana ni dalili ya Mwokozi kuja. Kama Yesu anakuja, si unafurahi? Naambia ni uweni, bali nasimama katika kweli. Maana huyu Yesu akija, hata kama nimekufa, hata nifufua. Kwa hiyo utasikia habari za vita, matetesi ya vita. Achana na habari ya Ukraine, achana na habari ya Urusi. Bado vita vitapiganwa. Vita vitapiganwa sana sana sana, kwa sababu ni dalili na ni lazima itokee. Na utakapoona hayo, anasema ule mwisho bado, hiyo ni dalili tu. Lakini mstari wa 7 anasema taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Haya ni matukio ambayo wanadamu wanayaogopa. Hii ni ishara ya kwamba Yesu anakuja. Si matukio ambayo yanatutisha, ni matukio ambayo yanapaswa kutuonyesha ya kwamba ule mwisho karibu. Yesu anakuja. Wanaogopa ni watu ambao hawana tumaini, hawajui nini kinakuja mbele. Asiyejua kesho lazima awe na hofu. Anaanza kuuliza, kesho nitaishije? Maisha yangu kesho yanakuaje? Ukiwa mikononi mwa Yesu, hiyo kesho Yesu anaiandaa. Yesu hakuandalii chakula cha kesho. Yesu anakusaidia wewe kufika kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mataifa yataondoka kupigana na mataifa mengine, lakini ufalme utaondoka kupigana na ufalme mwingine. Kutakuwa na njaa. Njaa hii inayozungumzwa, kuna njaa ya aina mbili. Njaa ya aina ya kwanza ni hii ya chakula, chakula cha kimwili. Hakuna unga umepanda bei, si mboga hamna, si mafuta hakuna, yani fedha hamna. Njaa kali, watu wanakufa na njaa, watu wanakosa chakula. Leo kama kuna msaada ambao unaweza ukautoa na ukathaminiwa, ni msaada wa chakula. Maana watu wanahitaji kula, watu wanatakiwa kula ili maisha yaendelee. Lakini njaa nyingine, njaa ya neno la Mungu. Njaa ya neno la Mungu. Kwa sababu shetani anajua muda leo nao ni mfupi, muda leo nao ni mdogo, ameendelea kuongeza mashambulizi juu ya neno la Mungu. Manabii wa uongo wametokea, makristo wa uongo wametokea, wanahubiri mambo yasiyo ya kweli. Kwa hiyo watu wanavutwa na mafundisho hayo, watu wanapotoshwa na mafundisho hayo. Katika fahamu zao wanakosa chakula cha kiroho, kile ambacho ni kweli. Kwa hiyo Mungu kwao anatambulika vingine, Yesu kwao anatambulika vingine, neno kwao linatambulika vingine. Kwao inakuwa ni njaa. Ni njaa. Ndio maana tunahubiri habari hizi. Lakini dalili nyingine ambayo neno limenena katika Luka 21 mstari wa 26, anasema watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hofu zimejaza ulimwengu. Watu maisha yao ni hofu. Mtu akijitazama alafu akaangalia, hivi kesho yangu itakuwaje? Hivi Yesu akirudi itakuwaje? Hivi maisha yangu yatakuwaje? Hivi mimi na ule moto utakuwaje? Mtu anakuwa na hofu akitafakari maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili linasema hayo mambo yanapojitokeza, ule mwisho unakaribia. Mtu mwingine akifikiria, akisikiliza, wengine wanatazama movie, wanaona mwisho wa dunia utakavyokuwa, mara pengine wanaona itakavyolipuliwa, wanaona mwisho utakavyokuwa. Mtu ana hofu, anatetemeka, haelewi afanye nini. Mimi ninakwambia hivi, mtumaini Kristo. Mtumaini Kristo. Ujapokufa utaishi. Ujapokufa utaishi. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 2 na 3, neno la Mungu linasema, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla. Maana kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba
wala hakika hawataokolewa. Unasikia habari za amani zinazungumzwa, bwana, hamna shida. Hamna shida. Tunapatana amani. Nasikia leo taifa hili na lile linapatanishwa, amani inazungumzwa. Wakati vita zinazungumzwa kama dalili za kuja kwa Yesu, watu wanatumia muda kupatanisha. Watu wanazungumza amani, kupatanisha mataifa, kupatanisha falme. Ni wakati kama huo ambapo Yesu anasema, unapoona watu wanachukua huku Urusi, huku Ukraine, huku taifa hili wakipatanishwa, ujue ni ishara na ni dalili za kuja kwa Yesu mara ya pili. Mathayo 24:12, neno la Mungu linasema, kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Na tupo katika ulimwengu ambao kwa kweli upendo wa wengi umepoa. Leo upendo wa baba kwa mama umepoa, upendo wa mama kwa mtoto umepoa. Leo watu wanaelekeza mioyo yao katika mali, hawaoni tena utu ule ambao waliumbwa kwayo. Kwa hiyo ukiona hivyo upendo wa wengi umepoa, ni ishara ya kwamba Yesu yuko mlangoni. Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Hizi ndio nyakati tulizo nazo. Unasikia mashindano, sijui nani ni bora, sijui ni nani tajiri wa kwanza, sijui ni nani mshindi. Hii yote ni kujisifu. Unajisikia unavyosifiwa, unajisikia unavyopongezwa. Haya mambo ni ya siku za mwisho. Haya mambo huko zamani hayajawahi kuwapo. Watu leo wanajiinua, watu wanapata kiburi, watu wanatukanana, watoto hawatii wazazi, wasio na shukrani. Unaweza kumsaidia mtu miaka nenda rudi, hakuna shukrani. Mtu anaona unatenda wajibu wako. Ni nyakati hizi za mwisho. Watu wasio safi, uchafu wa kiroho, uchafu wa kimwili, watu kupenda fedha, watu wanauana kwa ajili ya fedha, watu wanasalitiana kwa ajili ya fedha, watu wanauza watoto kwa ajili ya fedha, watu kupenda fedha. Lakini wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Yani tuko katika nyakati ambazo ndio zenyewe ambazo Biblia linazungumza. Leo watu wanavyotendeana, kaka na kaka, dada na dada, kaka na mdogo wake, baba na mama. Yani huwezi kuamini kama hawa ni familia moja. Kwa nini? Maana watu hawapendani, watu hawataki suluhu, watu wanasingiziana, watu wanajiua, watu wanauana, watu hawapendi habari ya mema. Hata mikutano ya Injili inapowekwa sehemu, huwezi kupata watu. Utatumia muda mrefu kualika, lakini bado hupati watu. Lakini leta mambo ya kidunia hapo, watu hawaalikwi. Wimbo ukiwekwa, watu wanajikusanya. Ni ishara ya kwamba Yesu anakuja, lakini wasaliti wataongezeka. Rafiki yangu uliosalitiwa, hiyo ni dalili ya kwamba ni siku za mwisho. Wakaidi, wenye kujivuna, watu wanajivuna, wanajisifia, mimi ndo mwamba bwana, nimefanikiwa hili na lile, nimejulikana hivi na vile. Ifike wakati sifa zote zimrudie Mungu. Kwa namna ambavyo mwanadamu ameumbwa, hana uwezo wa kustahili sifa. Ukipewa sifa ukanyamaza navyo, ni sawasawa na umepewa mzigo usiostahimili. Lazima utamkosea Mungu, utajisikia tofauti na Mungu utamweka pembeni. Kwa hiyo watu wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Anasa imekithiri. Watu wanapenda auti zisizo na maana, lakini hawapendi auti za utume.
Hizo ni dalili za mwisho. Lakini dalili kubwa ni hii. Mathayo 24:37-39, neno la Mungu linasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikajaa, ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Ni nini kinachozungumzwa hapa? Wakati Nuhu anapokea njozi, Nuhu anapokea maelekezo ya kujenga safina, hawa watu wa kizazi hicho walikuwepo, walialikwa. Inawezekana wengine walishiriki hata kutengeneza, wengine walikata tamaa njiani, lakini Nuhu aliendelea kujenga safina. Hata ilipokamilika, Nuhu aliwaita watu kuingia katika safina. Watu waliendelea kula, watu waliendelea kunywa, watu waliendelea kustarehe ndoa, watu waliendelea na familia zao, watu waliendelea na ulafi, watu waliendelea na maisha yao ya kila siku. Nuhu amehubiri kwa miaka ya kutosha. Nuhu amehubiri kwa miaka ya kutosha. Ameendelea kusihi, ameendelea kuita. Hata gharika linakuja, linawachukua watu wanakufa. Nuhu anaendelea kuhubiri. Maandiko yanasema wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kwake Mwana wa Adamu. Rafiki yangu msikilizaji wa AWR Tanzania, ujumbe ni huu hapa. Hata sisi tunahubiri sana, watumishi wa Mungu wanahubiri sana, AWR anatupatia sana sauti ya matumaini. Ndivyo ilivyokuwa kipindi cha Nuhu. Nuhu alizungumza sana, watu waliendelea kufanya mioyo kuwa migumu. Nuhu alizungumza sana, watu wanaendelea kushikilia maisha ya kila siku, watu waliendelea kushikilia anasa zao. Nuhu alizungumza sana, nasi hatutachoka, tutaendelea kuzungumza. Yesu atakuja, tutapanda chomboni katika mji mtakatifu, tutaenda kuishi na Mungu wetu. Wakati huo waliokataa kusikia sauti ya Nuhu, wakati huo waliokataa kusikia sauti ya mtumishi, watakapoangamizwa katika moto ule. Haya basi, enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayojia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha zenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliouzuia kwa hila, mkapige kelele, na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa. Mmejilisha mioyo yenu kwa siku ya machinjo. Siku inakuja ambapo kila mmoja atalipwa. Luka 21:38 anasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile na ikawajia ghafla kwa mtego upasao, kwa kuwa ndivyo atakavyoajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Rafiki yangu, kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Adamu. Msije mkasema hamkujua. Habari hizi zinaendelea kuzungumzwa ya kwamba dalili za kuja kwa Yesu tayari zimeonekana nyingi. Hivyo yatupasa kukesha na kuomba, kujiandaa kwa ajili ya kumlaki Yesu Kristo ajapo mara ya pili. Rafiki yangu, popote pale ulipo, tunapoenda kuomba, endelea kujitoa kikamilifu kwa Kristo ili ujiandae hata katika ujio wake. Huwezi kujiandaa kumpokea mgeni usiye na uhusiano naye. Unajiandaa kwa lipi? Lakini ukijitoa kwake, utajiandaa kwa kuwa unajua ni unajiandaa kwa ajili ya kumpokea nani. Tuombe.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana siku ya leo. Tumejifunza dalili hizi chache ya namna ambavyo unakuja mara ya pili. Baba, tusaidie tukasimame imara, tukakeshe katika kukuomba na kuliita jina lako. Asante kwa ajili ya msikilizaji yule mwenye changamoto mbalimbali. Endelea kumpatia ujasiri ashinde changamoto hizo hata ujapo mara ya pili. Neema yako yatosha, kwa kuwa nimeomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Rafiki yangu msikilizaji wa AWR Tanzania, namba yangu ni 0759533933. Mwinjilisti Michael, karibu kwa maswali na kwa maombi. Endelea kusikiliza AWR Tanzania, sauti ya matumaini. Mungu akubariki sana.